Bwana Yesu. Amen. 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 Jambo watu wa Mungu. Jambo sana. Tumeitiwa hii kazi. Amen. Gani ya kujenga nyumba ya Mungu, ya kutenda kazi katika nyumba yake. Si ati kwamba ni kwa sababu sisi ni watumishi, lakini kila mmoja wetu, kwa kuwa tusipojenga nyumba ya Mungu, nani atajenga? Kunaye? Sisi ndio inatupasa tujenge nyumba ya Mungu katika kila jambo, katika kila namna, kwa maana Mungu anasema tutakapomtumikia kwa roho zetu zote na kwa moyo wetu wote na kwa mali yetu yote atatubariki. Sawa sawa. Kwa hivyo tukiwa na uwezo tusinyamazie pale nyuma. Tujitolee kwa kazi ya Mungu, kwa kuwa hata mtumishi hakujua kama nitaleta, nitakuja na kiti. Sawa sawa. Hata mwingine unanyamaza tu na unafanya. Na kama vile niliahidi, Mungu atakapofungua njia zangu, tutatenda kazi nyingi katika hii nyumba ya Baba. Pamoja. Na tunapoahidi jambo katika nyumba ya Baba, nataka mtu anisomee kitabu cha Wahubiri 5 hapo mstari wa kwanza mpaka sikumbuki kama ni 17. Mungu anasema nini tunapoweka nadhiri katika nyumba yake, tukaweza kujaribu kuitoa kwa haraka? Kwa sababu tusipotenda hivyo itakuwa nini? Itakuwa lawama, hata inaweza funga baraka zako. Umefungua Wahubiri? Yabuni somee mpaka wapi?